Hii ni Science Tip, karibu katika channel yetu. Hakikisha umesubscribe kwa kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Pia uguse kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Asante. Mwanamke anapoona mabadiliko ndani ya mwili wake huwa anahitaji kujua hiki ni kitu gani. Hususan huwa anahitaji kujua je, ni mimba au la. Hii yote huwa inatokea pale ambapo yai limetoka kwenye mfuko wa mayai na kuteremka kwenye mfuko wa uzazi. Katika mfuko wa uzazi huwa yai linakutana na mbegu ya kiume linalotubishwa. Katika kurutubishwa pale linapitia katika hatua mbalimbali na kugawika mpaka kutengeneza mtoto, ambapo kipindi hiki mama huwa anaanza kuhisi mabadiliko makubwa katika mwili wake. Mabadiliko hayo yanaweza kuwa katika mudi, katika sura, katika maziwa na katika sehemu mbalimbali za mwili ambazo zinamfanya mama atake kujua je, hiki kinachonisumbua ni kitu gani. Hapo ndipo mama atahitaji kujua kinachomsumbua. Hivyo atahitaji kupima kinachomsumbua. Anaweza kutumia njia za hospitali kwenda kupima afahamu, au anaweza kutumia njia za asili ambazo njia za nyumbani ambazo zitamfanya kujua kwamba ana mimba au la. Njia hizo za nyumbani zinaweza kuwa anaweza kutumia chumvi kupima mimba, anaweza kutumia sukari kupima mimba, na pia anaweza kutumia baking powder katika kupima mimba, au pia anaweza kutumia dawa ya mswaki katika kupima mimba ili ajue kinachomsumbua. Katika kipindi cha leo tunakwenda kuelezea jinsi ya kupima mimba kwa kutumia dawa ya mswaki. Kupima mimba kwa kutumia dawa ya mswaki ni njia rahisi na njia salama nyumbani, na ni salama kwa sababu inatunza siri, mama mwenyewe ndio anafahamu. Katika njia hii kuna mahitaji machache ambayo yanatumika ili kupata majibu sahihi ya mimba hii. Mahitaji hayo ni kama glasi 2 nyeupe. Hitaji lingine ni dawa ya mswaki. Hitaji lingine kijiko kimoja. Kwanza kabisa utachukua glasi 2 za nyeupe, utazitenga kwenye meza. Baada ya mama kuzitenga kwenye meza glasi hizo, atachukua mikojo 2, ambapo mkojo wa kwanza utakuwa ni mkojo wake mwenyewe ambaye anahisi ana mimba. Mkojo mwingine atachukua mkojo wa mtu mwingine ambaye anahisi hana mimba kabisa. Hususani huwa inashauriwa uchukue mkojo wa mwanaume ambaye hana uwezo wa kupata mimba kabisa. Mkojo huu wa mwanaume huwa unatumika kama kucontrol, yani kama ile kipimo cha kusomea mkojo wa mama mwenye mimba, kwa sababu mkojo wa mwanaume hauwezi kubadilika. Hivyo basi utakufanya uweze kusoma vizuri mkojo wako, uone je, umebadilika au unaendelea kufanana huyu wa mwanaume. Hivyo basi atachukua mkojo wa kwake na mwanaume. Baada ya kuchukua hizi sample 2 za mkojo, ataweka sample ya moja, na baada ya hapo sample ya pili ataweka ya pili. Baada ya hapo atachukua dawa ya mswaki kiasi kama kijiko kimoja au 2, ataweka kwenye glasi ya kwanza. Hapo tena atachukua kijiko kimoja au vijiko 2, ataweka kwenye glasi ya pili. Baada ya hapo atavuruga kwa muda wa kama dakika 1 ili hakikishe mvurugiko uko vizuri kabisa. Atasubiri kwa dakika kadhaa na mabadiliko yatakuwa kama yafuatayo. Endapo mama ukiona dawa ule mkojo wako ulawa umebadilika kuwa wa blue, au umebadilika kuwa blue na pia unaonyesha povu juu, basi hiyo ni dalili kwamba una mimba. Lakini ukionyesha mkojo kwamba hauna mabadiliko yoyote yale, umebaki mweupe kama ulivyo, basi ujue mama hauna mimba. Kumbuka inashauriwa kutumia dawa ya mswaki nyeupe. Dawa ya mswaki nyeupe kwa matokeo mazuri. Hivyo basi kama umetumia dawa ya mswaki nyeupe, mkojo utabakia kuwa wa rangi yake ile nyeupe, na ule mkojo wenye mimba utabadilika rangi kuwa ya blue ambao utaonyesha mapovu juu. Sasa tuangalie je, njia hii ya kupima mimba kwa kutumia dawa ya mswaki kitaalamu
ni sahihi au hapana. Ya wataalamu wanasema kwamba njia za asili za kupima mimba, aidha kwa kutumia chumvi, kwa kutumia dawa ya mswaki, kwa kutumia sukari na kwa kutumia packing powder. Siku ya leo acha tuongelee kuhusu njia ya kupima mimba kwa kutumia dawa ya mswaki. Kitaalamu, kupima mimba kutumia dawa ya mswaki sio salama sana kwa sababu inaweza kutoa majibu ambayo si sahihi. Ya tunaposema si salama sio kwamba haiwezi kutoa majibu ya kwamba mwanamke ana mimba, rahasha. Dawa ya mswaki inaweza kupima mimba na kubainisha uwepo au kutokuwepo kwa mimba katika tumbo la mwanamke. Hivyo basi, hii njia ni salama japokuwa sio 100%. Unaweza kuitumia katika kubainisha mimba manyumbani kwako. Kitaalamu wanasema dawa ya mswaki ina compound inaitwa calcium carbonate. Na wakati wa mkojo wa kila mtu wa kike wa kiume una kitu unaitwa uric acid. Hivyo basi, uric acid inapoenda kuungana na calcium carbonate huwa inaweza kureact na kutengeneza povu na kubadilisha ule mkojo ukawa kama una mimba. Kwa unaweza kushangaa ukapima mkojo wa mwanaume na mkojo wa mwanamke, yote akatoa majibu sawa kama wote wana mimba. Kwa sababu sometime majibu yanakuwa sio sahihi. Kwa ushauri zaidi, wanashauri upime kwa kutumia vipimo maalum vilivyoorodheshwa na madaktari. Vipimo hivyo vinaweza kuwa vipimo vya kawaida, kipimo cha madukani, ama kwa kutumia ultrasound kubainisha kama una mtoto. Matumizi ya kupima mimba asilia si salama. Ya kutaka kujua jinsi ya kupima mimba kwa kutumia chumvi, pia kuna video nimegusa screen yenyewe, video nimekuwekea hapa ili uweze kufahamu jinsi ya kupima mimba kwa kutumia chumvi. Tutaona kwenye video ijayo. Kwa leo asante.